Potter, No, no, Yekuli, inakula, yekuli, nitarudia tena kijana. Inakula, yekuli, inakula, yekuli, inakula, yekuli. Umeona ya pesa? Fuatilia, fuatilia ya pesa. Ni gani? Nilizaliwa na laki nde. Andi imenibwata. Imenibwata. Sawa. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ai. Time 2, time 2. Kijana amekula. Ndio nesa imenipepa. Ya bahati. So kijana, twende tena. Twende again. Sasa niko confident. Sasa ukishinda unapata 2000. Andi niongezea hizi. So nikiongeza hizo ina gam? Inakuwa 20. Ndio. Hii unapata 10000. Sapi. Wingo. Direct. Without further ado. Sawa. Twende. Atapotea. Inakula. Yeye ikuli. Fuatilia. Inakula. Yeye ikuli. Inakula. Yeye ikuli. Inakula. Unasikia? Ni gani kijana? Yeye inakula. Yeye ikuli. Inakula. Yeye ikuli. Umeona ya pesa? Yeye ikuli. Inakula. Yeye ikuli. Vizuri. Ni gani kijana yako? Napa kujapu ya 10k ya? 10000. Azuaje kumix zange nambu from the top. Na ni kwa mpisa hapo. Hiyo ikuli. Inakula, hiyo ikuli. Inakula, hiyo ikuli. Inakula, hiyo ikuli. Fuatilia ya pesa. Twende. Ni zipa da, okay? Ni siku yako leo. Ni zipa. Kak. Ah, ninge ndo ya mimi. Si azizi yako gani? Umenipea pesa. Hazina ndo au? Si nimangu, nimekuongezwa sahi. Si nimekuongezwa sahi. Amu ninge kwanya. Take unaniruza au? Au ni no na siku no. Kizo mana. Ndapa na kapoli. And but ngiyo ni walaizina yeye. Wewe ni kwa nyoko hapa. Am duanji amepika. Manzio ni bus time kwingi amdana ni chao zwando ibo. Mimi kwanza hizo amani londa na kazi chapu chapu hizo. Ngapa iduangalia hapo. Sasa ndambini ni ambuzu mzizi na njamzona ni wagisilani man. But mimi mbola nipate pakundozi na keloma. Kiazo nalaugia mugodo. Ya waze mini zikaiba. Ni muamaki, ni mekala wama iyo. Niko anza nazikia. Unduwa ndizi dangungwale. Ndineza ngipa hapa na laibi. Ni laibi ni kwa ni mekamu kustata na inanipinga ipi. But anyway, mbola uai. Mbola na mbelibi. Mangina ni paniti, andizi mazi. Bandogeleza mjiza. Seja ni ataze. Iyo gizilani, iyo masauti nga ni sauti ataze. Nindamu, nizida toka huko. Nata ni bada mali bakundo sutu. Uta kinzi mambo. Mdani, mdani with the town in things. Akuna kofi ya net. Ais! Ati mimi! Ati mimi! Ati mimi! Ati mimi! Ati mimi! I'll never forgive that. Yes, remember you were out with me. No matter how much it's in my room, God. You were for the floor, for the floor, for the floor, I'm the number one. You didn't do it, and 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 you didn't do it,
Mzizi! Mzizi! Anaweza kuwa yule. Nakwambia sorry kwa nini? No, mimi nilikuwa nimekutafuta pahali. Niko dust. Ni sawa sikatai. Umekuwa kilala wapi? Mimi nilikuwa nimekutafuta gawela. Nikaozwa, nikaozwa mando. Nikapa miwa baby kwanza na madhengi. Unakosaje kuosha kama umevaa hivi? Nani anapanga hivi kama mzee moto mkoro? Si wewe uliingia tawa ndio uwezi to remember home. Ona bila umeamoka. Na matope. Matope imetoka wapi kwa usafi? Nina nguzo hapa ipo nimeangalia zangu ndao. So pia umepigwa na mob, hiyo ndio unataka kusema? Ziadi nimeimba. Walini mistake pana tip. Mistake and identity. Nimeza hapa ngolizia mi, okay? Nimejamwa kizuzi jamu. Unaingia ndani nimeingizwa hata. Sanja lesia mi na manda la unyurumia. Unaingia Nairobi kitu ya kwanza unakuwa mistaken for a thief. Imagine how. Jamu nimekoniwa na hapo hapa na pote lose and find ina gula jinjui wa. Mabitu hii pia ndio tena. Hebu ngoja na sikia dika unanuka makojo. Kwani umejikojolea? Mimi ni kuzoea. Ahi. Tu ajani kiloma mzima kama tu. Toka endo kosho uso. Nenda ukaoge na si uso, enda uoge, hiyo harufu sitaki hapa. Kwa viti zangu na ukere. Sabi. Utagumu na dali chapuni. Enda uoge, na ubebe hizi takataka zako. Nizilekelea. Acha kutu. Sasa. Bila naweza kuwa mkunjia nini? Nuhu msewili anakaa, alitoka nyumbani kitambo sana, hajatoka leo ama hata jana. Na the fact that tu msewa amepigwa, hizi singuli analitea kwa nyumba yangu. Well, okay, I have no idea. Na anapanga aje, kwa sababu Bena is so stubborn. Okay, chatuone mtaenda. Bena! Yes? Simu yako iko wapi? Niko na hapa hivi. Iko wapi simu yako? Nataka kuiona. Ndio hii. Kwa nini haiwaki? Kama jima, kaeke kwa nani? Nyai kwa nani? Uzinimbongeze ipo. Ndikani mbingi. Maliza kuoga ukuje ukae hapa ukule. Sabi. Na mimi asanti, asanti. Chaji yake ni gani? Taipimbi. Zapi ya sabu utiniyege momba andi, sinu konja hipo. Kwa hivyo nikuwa umekula, ukona pesa kununua chakula? Zikuwa ni mandizi. Mungu kwa msiesu, huko sidi move. Huko siyazi. Wabu wa msisa kwa andi na ki iPhone sayo. We, anyway. Omu anasemaache. Sikia ke, omu wako bai. Ambu andi siku sikia kapundu kama. Waki tipi, bibi, ndembe. Eh, mla. Unja malisa kuweka punda. Ili atanjaro mweza kuweka sungura. Atia kasungula. Izo ni gani? Umeweza kulala hapa na kuja change. Njando zandi. Mbona hujabadilisha nguo? Zina andi zingine.
Benna!